Fayo, mpenzi mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako ama kujua maoni yako kuhusu swala hili la umiliki wa mali. Na kuuliza, je, ni sawa kuwa na usiri panapo umiliki wa mali kwenye ndoa? Je, ni sawa kuwa na usiri panapo umiliki wa mali kwenye ndoa? Tuma maoni yako kwa nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter #mali na ndoa alafu baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kujadili ama kusoma baadhi ya jumbe zetu. Basi mtazamaji, tunasonga mbele, naingia hapa kwenye sebule yangu. Naenda babu akasiaka. Nashukuru sana mwana. Muda mrefu mimi nashukuru baada ya kuja ndio mimi nikaonekana. Naam, na Big Pusa vile vile kutoka Mombasa tukusikie, hujambo? Sijambo, sina neno. Na wewe je huko? Ah, nashukuru mzima, ngangari kama unavyoniona. Naam, basi bila kupoteza muda mwingi. Nitaanza na wewe baba Kasia. Kama ninyi wanaume ndio malaumiwa, kwa nini ninyi mmesukuma wanawake siku hizi mpaka wanawake wameanza kuamua kwamba tunaficha mali zetu? Wewe mume wangu, lakini sikwambii kama nina kiploti na gari na noka jina langu ama nina nyumba ya kupangisha. Kwa nini umetusukuma kufika kiasi hiki? Kuna baadhi ya sababu ambazo zimetajwa, Agnes Penda nazitaja, lakini kuna zingine pia kule kutaka kuelewa mwanaume ni nani na jinsi gani mwanaume anapomtazama mke wake. Hivi mwanaume anapomuoa mke, yeye kuna hii hulka ya kiume inayosema nikikuoa wewe basi mimi nakuchukua wewe kama moja kwa moja nakuwa kila kitu chako na kumiliki wewe. Mke wangu na ni wewe ni wangu. Sasa mimi nakuwa ni mchumaji, mimi nakuwa ni mtafutaji. Kwa hivyo katika kile kutafuta nakuwa najihisi kama ni mwanaume, wakati napotafuta hadhi yangu ya kiume na kwa bado ipo juu. Ndio mnachukua fursa hiyo kutukandamiza sisi wanawake. Ndio, kuna baadhi wanawagandamiza wanawake, lakini sisi si kama kukugandamiza, lakini kuna hulka yetu ya kuwa na fahari kwamba mimi ni mchumaji na ninaleta. Nafikiri nafurahia pia tena wewe mke wangu unapoipokea ile mali kwamba imetokana mimi. Waona? Kwa hivyo mimi naona hivyo. Sasa tatizo linatokea wakati ambapo kidogo mimi naona kwamba kule kutafuta kwangu kidogo kuna kwa hatarini. Ni kama kidogo natishiwa na nafasi yangu ya kuchuma ile inakuwa inatishiwa. Sikilia hapo hapo. Nikiposa wamsikia babu akasiaka. Atuambie sio wanawake tusifiche. Nafata mzuri sana. Je, ni sawa kwa sio wanawake tuambie wanaume kila kitu, na shilingi 50 mshahara wangu mpesa hii na kiploti utange? Ni sawa tuambie kila kitu kuhusu miliki wa mali zetu? Kisingiziwa ni mumeo amekuoa. Hata sio sawa. Kwa sababu gani, Mwanaisha? Kitambo mwanamke aamue kumdanganya mume wake ama kumficha. Pia yeye ameona mambo mengi mume wake yuamficha. Kwa sasa mchezo unakuwa mimi pia nakuficha. Alafu kisha wanaume sana akikuona wewe una uwezo kidogo. Yeye zile mali zake yuazificha ama ile hela ambayo afaa akupatia matumizi yuaipunguza. Akiona watu wako yake yuaibana. Sasa ndo unapata wanawake wengi pia sahihi, kila mwanamke anajifanya hana. Wasikie. Lakini tunazo sana na tunzificha. Tutaendelea kuzificha. Wasikie baba akasema sisi wanawake tunaitwa hatuna. Waona, latokana na kwa sababu kumetokea na itilafu. Kwa hivyo tunapotokea itilafu mtu atakuwa kwamba anataka kujitetea kwa sababu kumetokea na itilafu. Hii ina maana kwamba hatujaelewa ndoa ni nini, ndio maana yake tukawa na zile kasoro. Kwa hivyo kasoro na itilafu ikitokea katika ndoa mtu ataficha. Lakini panapomiliki kwa mali ndoa ni nini, baba akasema? Ndoa wanajua inafika mahala ambapo ndoa watu wanakuwa ni wamoja, si wawili tena. Kwamba ninapooa mke tunafikia kiwango cha kukua kiasi ya kwamba mimi nakuwa kwamba nakuaminia sana wewe na mimi tutakuwa kitu kimoja, kwamba hatuna siri tena. Ile ndo ndoa. Kwamba nakuaminia kabisa. Na kwa sababu nakuaminia wewe ndo mlezi, wewe ndo mama watoto wangu, basi nakuwa kwamba sikufiche siri. Siri inapotokea ni kwamba sasa kuna ile ndoa kuna itilafu mengi katika ile ndoa. Sasa ndo siri zaanza kutokea, watu wanachuma vitu vya kwao kwa kuficha ficha. Kwa sababu gani? Ndoa ile iko hatarini, kumetatizika. Big Pusa mjini Mombasa. Je, ni uoga upi ama ni wasiwasi upi umfanya wanawake kuamua hatisemi ukweli kuhusu mali nilionayo mimi kumwambia mume wangu? Kwani jambo gani limetusukuma sisi wanawake kufika kiwango hicho? Kusema la ukweli, Mwanaisha, ukiangalia katika ndoa nyingi wanaume wana siri. Pengine mwanamume ameoa mke mwingine hakwambii. Mwanamume ana watoto wengine huko nje pia hakwambii. Mwanamume ana mali zake pia hakwambii. Na mwanamume akishajua wewe uko na chako, ana lazima kile chako ukimalize kabisa.
Sasa wewe mwanamke unaona afadhali pia wewe unyamaze. Ujifanye una na uendelee kufanya lako ya nje, manake ile ndoa ya yumba yumba uwezi jua utatolewa saa ngapi. Ndio maana sasa watu kwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ndio maana tunajitumia mali zetu tukizificha, because hatujui anytime tuweza kufurushwa nje. Habari ndio hiyo. Lakini bikiposa umai kwambia ilo shamba bado la siko umenunua, nataka leo weke jina langu. Sasa unayake tufanyaje? Tuweke majina yao? Hata kidogo, aniambie niweke ya mtoto wangu, lakini asiniambie niweke lake. Yake yeye, mbona hajaniandika mimi? Yeye mwanaume akikununulia gari, jina ni lake yeye. Mbona sikuandikie hilo jina la gari likawa lako wewe? Vitu vyake vyote nyumba ni yake yeye. Mbona ikiwa ni chako wewe ndio kiwe chake? Hapana, itawezekana. Saya mali kama ni yangu, ni yangu. Kama ni yake akiamua peka yake ataandikia watoto wake aandikie. Lakini hata akisema mali yangu ninachuma mimi jasho langu haitaka, haitawezekana. Sisi wanawake kuna upande mwingine tuumia sana. Baba akasema akawasikia nyinyi mbacho lazimisha, lakini nyinyi hamfanyi, mwafanya tofauti kabisa. Kwa nini ukinunua shamba, baadhi yenu si wewe, baadhi yenu wakinunua shamba, kinunua nyumba, aika jina la mamake na dadake, ilali ana mke na watoto. Kwa nini? Baadhi ya mambo yanayotendeka si mema, si mazuri. Mtu anapofanya mambo makosa tunasema kwamba yeye ni makosa. Na yale makosa hayawezi kwenda kinyume na desturi na asilia ya ndoa, jinsi ndoa inavyohitajika. Kwa nini mwanamke akiolewa anaandika jina la mume wake? Inakuwa namna gani anaandika jina la mume wake, mbona asitwe jina la babake? Hii ni maana kwamba mimi nimeondoka, nimeacha kwetu, nimekwenda sana, kwa mimi ni wa kwako sasa. Mimi nitazaa jamii ya kwenu, watu nitakaowazaa wataita kwa kwenu, inakuwa ni mali ya kwako. Mtu anaponunua mali anaandika jina lake. Kwa sababu gani? Hii imetoka nyuma, ni tamaduni, ni desturi ambazo tumekuwa nayo. Lakini watu wanapotenda makosa katika kuwa na siri za kuficha mali, hilo ni kosa la kuficha mkeo. Sababu kama ni mkeo umemwoa, mbona usimwambie? Wewe mueleze kwamba nimeoa, nina mtoto, ama zungumza naye kama unataka kuwa mke wa pili, mueleze. Kuwa mwazi na hivyo hivyo hata mali itakuwa ni wazi. Ngoja tusome baadhi ya jumbe hapa nasipokea kupitia mtandao wa Twitter. Mmoja anasema, mwanaume ni siri, huwezi ambia bibi kila kitu chochote kile ulicho nacho. Mengine lazima ufiche ukihofia kwamba mnaweza kudivorce siku moja. Mmoja hapa ananiambia atumalkia angali na umalkia licha kupiga hatua za kifamilia. Asante sana. Wellington Nyongesa huyo. Makoyama kupitia mtandao wa Twitter sema sio sawa. Mbona iwe siri na mkioona mliaminiana? Ni baadhi tu ya jumbe ambazo nazipokea kupitia mtandao wa Twitter. Nikirudi kwako Bikipusa. Sheria ya ndoa ipo na umiliki wa mali siku hizi inaruhusu waambiwa mume akinunua shamba, akinunua nini, akuhusishe aandike jina lako. Lakini hiyo sheria ipo, lakini wachache sana hawaifuati. Kwa wanawake pale nje ambao wana wasiwasi sasa wao katika mtego huo, wape mawaidha, wajinasue vipi ili siku akiachwa ama bahati mbaya mume akifariki wasijikute hawana kitu na watoto wao watisiki. Sasa shida mwanaisha inategemea maelewano kati ya huyo mke na mume wake. Wanaelewana saa ya kununua vitu? Ama ni mume yanunua vitu vyake kisiri, ama ni mume ajuana na familia yake, brother zake ndio wanajua huyu brother yetu ana kitu fulani. Lakini kama mume wako anakuweka uwazi kila kitu chake, unakijua anafanya kazi wapi unaenda, ana mali zake ngapi unaenda, ofisi yake unaikanyaga anytime, huyo sawa unaweza mwambia kitu chake. Lakini yule ambaye hataki na kitu chake, pia wewe chako dada mfi che, manake uwezi jua amekupangia nini. Manake sisi wanawake siku hizi tuishi mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Baba akasema kumalizia mambo ya kuishi mguu mmoja. Manake wao wenyewe ndo wanatutia hiyo roho. Mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, mmetutia roho mbaya. Kwangu mimi naona kama ile naona kama ile si ndoa. Manake kama ni ndoa, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, ni ndoa namna gani? Manake ile wewe unaishi katika hofu. Aidha kwa miguu miwili kwa mapenzi ndani, lakini umiliki wa mali na watoto wangu, mguu mmoja lazima nikaenje ili nikiangalia siku za usoni. Lakini mapenzi yanataka uwe mzima mzima, uwe umejitoa kimasomaso. Si mapenzi kwamba unajitoa nusu. Manake sitakupatia moyo wangu nusu na kupatia moyo wangu wote. Kama mapenzi haya kwamba nikupekee. Sasa ikiwa kama kwa mfano mimi mguu mmoja ndani mwingine nje, ina maana kwamba niko 50-50, lakini niko nusu. Hivyo baadhi yenu wako hivyo. Ndio, sikatai kwamba kuna baadhi ambao wanafanya kidogo kinyume, wanafanya kinyume. Lakini kama watu wakifanya kinyume, mbona na wake nao wasitie bidii ya kuona kwamba tatizo litatua namna gani? Maanake mimi najua kwamba watoto wetu pia watajifunza na jinsi tunavyofanya. Sasa mama wa kike atamwelezaje mtoto wake? Ukiolewa na bwana akiwa kisirisiri utafanya namna gani? Kajifichie mwanangu, maanake ujue kama utaishi. Waona bwana, sasa tutakuwa tunalea kizazi ambacho kitafanya hivyo. Lakini kama tuta kusema kwamba mbinu gani ya kuweza kutusaidia kutatua swala hili ili kwamba tuendoa. Haya, kumalizia tuandikie mama na watoto ama uandikie mke?
mwanamke kesho wengine wasema ataolewa na mtu mwingine anakuwa na mali yake. Itategemea na maelewano. Ikiwa kwamba hapa hakuna maelewano basi andika ambapo mali unaandikisha kwamba hii mali najua haitatapanywa. Itakuwa nzuri. Kama ni mtoto unajua hata itapanya sawa. Kama ni mke hata itapanya sawa kwa sababu maelewano yakikosa basi mnatafuta suluhu mwafaka kwa tatizo hilo. Na mkumalizia maana muda umenipa kisogo bikipusa neno la mwisho tu. Wape mawaidha kina mama nikimaliza. Kuhusu umiliki wa mali. Ndio naambiwa wakina mama wenzangu, umiliki wa mali hakikisha mume wako amekuambia mali zake zile ambazo yuko nazo na pia yeye amekurithisha kabla ajafa. Usingoje ati ankufa ndio uambiwe ati warithishwa hivyo aanze kusumbua na familia. Hapana. Ni hapa hapa mkiwa nyote hai akwambia kila uwazi wake na wewe pia umpate ule uwazi wako. Na tuamaanishi ati mguu mmoja ndani mguu mmoja nje ati tutataka kuzini. Hapana. Tuamaanisha mambo ya mali. Mali pekee yake ndio tufanya mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Mtazamaji basi hivyo ndivyo hali ilivyo. Mjadala umepamba moto kweli kweli lakini sina budi kumaliza kwa zamana kuna taarifa za Kate leo pomba za tungoja na bibie msanii maarufu hapa nchini mtangazaji vile vile wa redio bibie Sanaipei Tande yupo hapa kidogo hebu kama uwezo kaingia kidogo angalau uhakikishe kama umefika ushafika wako tutakuwa naye kwa muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya Kenya halisi atuambie mfalme wake wa mapenzi nani usende mbali